alialika waraka kwa Wayahudi, waraka ulio wafanya Wayahudi waogope. Esta Malkia aliposikia kamwambia mfalme, ukiona vyema twaweza anda karamu kubwa sana. Mfalme Ahasuelo akamkubalia engo lake Esta apate kumwambia habari. Esta Esta Malkia, usichelewe kusema, maana adui amekwisha andaa kikosi na farasi ya kuwakimbilia awaangamize. Ni nani aliyekutangazia habari za kushindwa kwako na kutokusonga mbele? Umetangaziwa laana yule amekuvunja moyo na umekata tamaa, hauwezi tena kuendelea, maana adui karibia. Usiinue mguu wako kukimbia, unatangazwa na Mungu kwa maadui zako, hata kulinda wasikuangamize watesi wako, hata uruhusu upanga kwa maadui zako. Hakuna sababu ya kuogopa, jemedari Yesu ametangulia mbele yako, utavuka salama. Shindo kwako na kutokusonga mbele, umetangaziwa laana yule amekuvunja moyo na umekata tamaa, hauwezi tena kuendelea, maana adui karibia. Usiinue mguu wako kukimbia, unatangazwa na Mungu kwa maadui zako, hata kulinda wasikuangamize watesi wako, hata uruhusu upanga kwa maadui zako. Hakuna sababu ya kuogopa, jemedari Yesu ametangulia mbele yako, utavuka salama.